tarehe 10 mwezi wa 10 2017 tunatoa taarifa ya makusanyo ya mapato kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha mwaka 2017-18, na taarifa hizi ziko kama ifuatavyo. Katika kipindi cha miezi mitatu, mwezi Julai, Agosti na Septemba, Mamlaka Mapato Tanzania imeweza kukusanya jumla ya shilingi trilioni 3.65. Makusanyo hayo ya trilioni 3.65 kwa miezi mitatu ya kwanza ya mwaka wa fedha ni sawa sawa na ukuaji wa 1.2%. Zaidi ya ukuaji huo, nitatoa labda changanuo kwamba kila mwezi tumekusanya shilingi ngapi, na sasa itakuwa kwenu kuthibitisha madai yanayozunguka mitandaoni na labda na wanaozungusha madai hayo wathibitishe wao wanapata wapi takwimu zao. Maki takwimu sahihi wanaokusanya ni sisi, na tutatoa tunazotoa ni ndio sahihi. Kwa hiyo kwa mwezi wa Julai tulikusanya jumla ya shilingi trilioni 1,101,193,417,551.91. Hiyo ni mwezi Julai. Mwezi wa Agosti tulikusanya jumla ya trilioni 1,205,008,256.51. Na mwezi wa Septemba tumeweza kukusanya jumla trilioni 1,345,939,755,655.65. Kwa hiyo ukijumlisha hizo unapata jumla ya trilioni 3.65, na kuna ukuaji wa 1.2%. Makusanyo haya yanaendelea kukua kila mwezi, na hakika hatujawahi kushuka chini ya trilioni tangu Desemba 2015. Utoaji wa makusanyo haya kwa robo mwaka ni utaratibu tu tuliojiwekea, na nadhani tumekuwa tukiwasema kwenu kila wakati kwamba tunatoa kwa robo mwaka baada ya mwezi, lakini tunapotoa tunatoa na mchanganuo wa kila mwezi kama tulifanya sasa hivi. Na haya ni washukuru tu, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi pamoja na wafanyabiashara wote kwa ujumla, kwa sababu makusanyo hayo yasingewezekana bila mchango wao kwa wao kulipa kodi kwa wakati na kwa kujitolea kwa hiari kulipa kodi. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa jambo hili, maana ndio umetuwezesha kufikia hapo. Lakini kwa wakati huo huo pia tungependa kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wafanyabiashara wote waendelee kutoa risiti za EFD, na wananchi wanaonunua bidhaa waendelee kudai risiti za EFD. Na katika hilo ningependa kutoa msisitizo, unapopewa risiti ya EFD usiishie tu kudai risiti. Ukiipata risiti, ikague. Kagua kujiridhisha kwamba tarehe ya risiti ni sahihi. Jiridhishe kwamba kiasi ulicholipa ndicho kiko kwenye risiti. Lakini jambo lingine, hakikisha kwamba bidhaa uliyonunua ndiye imeandikwa kwenye risiti hiyo. Nia na madhumuni ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya mapato yetu vizuri, kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza wajibu wake, wanaouza kwa kutoa risiti, wanaonunua kwa kudai risiti, lakini pia uikague risiti yako ujiridhishe ndipo uondoke nayo. Maana imetokea mtindo baadhi ya watu wanafanya udanganyifu kwa kutoa risiti ambazo si sahihi, au kutoa risiti ambazo wametoa lakini kiasi kilichoandikwa pale
ni chini ya kiasi ulicholipa au wanakutolea receipt ambayo tarehe sio yenyewe. Kwa hiyo naomba tu tuendelee kudai receipt na kujiridhisha. Ningependa tu pia kuwakumbusha wamiliki wa majengo kote nchini watumie nafasi hii, kwa sababu kodi inalipwa kwa mwaka mzima, watumie nafasi hii kulipa kodi zao za majengo mapema, ili itatusaidia kuepuka msongamano ambao unajitokeza mwishoni mwa mwaka wa fedha. Kama tumeona mwezi wa sita, mwezi wa tano, tuliona watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo tukilipa kodi zetu za majengo sasa hivi, hakika tutapata usumbufu ambao tumeupata kipindi kilichopita tulipokuwa tunamaliza mwaka wa fedha. Nadhani umeona wote misururu ilikuwa mirefu, msongamano ilikuwa ni mikubwa, na hakika kitu kama hicho kitokea ileta usumbufu kwa mlipa kodi, lakini ileta usumbufu kwa mamlaka ya mapato Tanzania, kwa sababu hata kama una idadi kubwa ya watumishi, si rahisi watumishi wakahudumia watu wengi kwa wakati mmoja.